hii ghorofa juzi watu wanaanguka hiyo kazi iko sawa. Angalia, angalia. Hey folks, wala po so work on the photo na para. Wala sa sa sare no yo sila jemaro. Bags. Ah, bags yung roll dali. Yo, yes abi no. Mukong garod. Kalain so dekabat. Ito yung word mo to. Guy, nakwambia tena kuna wengine wako juu. Watu wangapi? Karibu sita. Sita? Saa isa kuna wawili. Dia korna, dia di korna. Tok, kain tiktok. Tok tok. Kabur di kas kemas tiga jam. Kabur di kas kemas. Kabur di kas kemas tiga jam. Kabur di kas kemas. Ini gorofa. Jadi buat orang buka dia kaji itu sawa. Angkara, angkara. Hey folks, wala po so work on the photo na para. Wala sa sasso. Sari no, yo sila yung jimaro. Bags. Ah, bags yung roll dali. Yo, yes abi no. Mukong garod. Kalain no, so dekabat. Ito yung word mo to.
ሚስትሬ ሞራቲናሮች ዌልካም ዌልካም ዩቲዩብ ቻናል ሰብስክራይብ ላይክ ሼር the copy send it one day Gabi steht in Dani.
almal alkin dalay eh youtube dalaga malmin dalay tiktok eh aramo tiktok ki sinin kawa tiktok malle chaato deka ichi video ya ulle share bamanya ro bamarinya ro oromanya ro oromanya no bamarinya mullu kwankwa chilalle yo aurat bazi eh makupa hapo watu nyingi ya juice eh zi ana nguka hii gorofa zote watu 16 eh makupa ya juice wiki moja sahi angalia wengine na kuwe na janga gorofa nyingine hapo eh like kunjika eh na kunjika kondani maji angalia chini hii gorofa mbaya gorofa kubwa hii watu wanakufa watu 20 wamekufa watu wa Uganda wamekufa yote anajenga besa tu anakufa watu wa Uganda hapa tu watu Uganda jingi Uganda watu hakuna garanti gorofa ya Kenya angalia watu wa Somalia ni jenga gorofa watu watu wa Uganda ni moja kubwa wamekufa watu